Jamani, tumeomba tu na kumshukuru Mungu. Kesho tutakuwa na sherehe kubwa, na mhusika ni mimi Paulo Siria, lakini nikiwa hapa pia ni mshindi wa tuzo Afrika Mashariki. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo kesho tutakuwa hapo kwa Leina. Nilitaka nisije, lakini nikasema hapana, wacha nikawaambie. Kwa hiyo ninawapenda, najua na nyinyi mnanipenda, na bare ndoto mayo gayali kinda bangu mara bangu ndo bininde no pongia wale si itaru anarogi mapema. Tutaanza saa 3 kamili amo wale bainda roma mapema ikumo galana na awo lo hara na ko ni ngori apya ko ki meri no bale meri amujara Agustino Liza ndo atakuwa na ubiri na maya ni rongana bishop ela rongana to oran ala sungolo to enanya na mwanga ye ye ada musi ye Paulo Siria la bala mitadwe nesi sole nariani. Lakini pia jara Daniel na anyu anagare na ina anyu Daniel anana jo ora na gidien gide runo rai ye ganga ga ye belega na tanyai wana sifiwe ne jara Rebecca na ana belo ru ari runana ka jo ara ila wana ra yole he ngori isha ti lo ingara jana ro gidi ti eh sawa. Lakini pia ore na ne jara Mary Paul ne jara Paul le mbrisi yake na bora ranje ndo gende bana kita mbulisho ni gebe ta mbulisha rwana rene ore legenda na ala la na kuuma legenda cha rwana ji sanino bless ni cha rwana ji selembo ni cha rwana ji timo sopoti bana asifiwe. Hata makofi na vigelegele jamani. Hayo harisi na nwa marantara nesi sole roliani na ri wendi mwai full wendi mwai. Sijafanya mimi, Mungu imenifanyia. Hoya dibidilo kidoko sitebe mbe dokulo mema ngini mimi. Mkona hiyo ngoma bro. Sijafanya mimi, Mungu imenifanyia la wawala. Mesi solero liani. Kake kanyoba ye uwaasa nako. Aye uwaasa ngara janga bro. Mbako pina nikelegele, kima siyafeti. Yama ile vena ajo kaima mna watokia. Nyimbo yake hii hapa, nenda na mwana kila Lazaro Sakita.
sakira la giri giri yang paling dia, anda boleh. Sawah kaki mara landele sisi kapelu, kita ugotu, kita kalau semua lelenya.